serikali yetu, sijui BBI, sijui handshake, sijui nini, kazi ikakwama. Leo tumekuja hapa kuwatangazia, sasa tunaanzisha zile barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama, tutakamilisha in the next 2 years barabara zote. Nilikuwa kule Mukuruweni, tunataka kuunganisha kule Kiharo kutoka Kimathi kuja Rutune kwenda mpaka Mihuti, kuteremka Ishamara, Dhangate mpaka ifike Maseno, mpaka ifuke ng'ambo iende mpaka Kirinyaga kule Kiriti. Hizo barabara zote tumesema tutazitengeneza ndani ya mwaka moja, tutakuwa tumemaliza. Hapa Nyeri tuko na kilomita karibu 600 zingine zikiwemo barabara za hapa Tetu ambazo zilikwama. Vile vile tumesema hizo barabara zote tutazitengeneza kwa sababu barabara ni ya muhimu. Inawasaidia kupeleka mazao yenu sokoni, inatusaidia kwa mambo ya usafiri, inatusaidia kujenga uchumi, na hiyo ndio kazi ambayo tunataka tuondoe umaskini, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Neko vile vile wakati tulikuja hapa, mlikujua tulikuwa na matatizo kubwa sana ya CBC. Hatukujua watoto watasoma namna gani. Sasa hiyo matatizo yote niliwaahidi tumetatua. Tumekubaliana na walimu, tumekubaliana na stakeholders wote, na mbali na kukubaliana mambo ya CBC, kwa miezi 8 imepita tumeajiri walimu wengine wapya 56,000 katika taifa letu la Kenya. Watu wa Tetu mnanielewa? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate masomo, na ndio tumeongeza walimu 56,000 mwaka huu, na mwaka ujao tutahakikisha kwamba hakuna pengo kwa mambo ya masomo ya watoto wa Kenya. Vile vile tumekubaliana na sisi wote ya kwamba hii mambo ya maji ambayo tumekuja kufungua hapa leo, hii ni kionjo. Tumekubaliana na Waziri Alice, tunajenga dams ingine 100 Kenya ya kusukuma maji kila sehemu ya Kenya. Tumetangaza juzi, tunajua mko na dam hapa inaitwa Hura Dam. Hiyo Hura Dam iko hapa Mlimani, tunataka kujenga ndio ilete maji hapa Tetu, ipeleke maji Othaya na ipeleke maji Mukuruweni. Na vile vile tumekubaliana ile dams 2 ya zamani ambayo tulikubaliana na nyinyi, ya kule Nairobi na pia dam ya Karemenu. Hizo dams 2 kwa sababu Kieni ni mahali ambapo iko matatizo mingi ya maji, pia wapate maji, tuwe na maji ya irrigation kama hii yenu, tuwe na maji ya matumizi nyumbani, na vile vile tuwe na maji ya mifugo yetu. Nego vile vile leo nimekuja hapa kuwatangazia mambo ya maziwa. Mimi najua nyinyi ni wakulima wa maziwa, si kweli? Na hatutaki bei ya maziwa iharibike tena. Wale ambao wamezoea kuleta maziwa kutoka soko zingine wanatuletea powder milk. Tumesema tunafunga barabara yote ya mambo ya powder milk. Tunataka maziwa ile iwe ni ile wakulima wetu wamezalisha. Na ndio sababu kwa hii budget huyu mbunge wenu ametusaidia kupitisha, Wandeto ametusaidia kupitisha budget ya kupunguza gharama ya chakula ya ng'ombe. Tunataka ng'ombe, si ndio? Njia ya kuongeza mapato ya mkulima ni kuhakikisha kwamba ile chakula tunapatia ng'ombe zetu ni bei ya chini. Tunaelewana? Tumekubaliana tunaondoa ushuru kwa bei ya mambo ya maziwa, tunafukuza cartels, na vile vile tunafunga kabisa mambo ya kulete maziwa powder milk kutoka dunia ingine yote, ndio bei ya ng'ombe ya wakulima wetu iweze kupata bei ya sawa sawa. Ninyi vile vile ni wakulima wa kahawa, si ni kweli? Tumekubaliana vile vile, mmesikia, tulikubaliana ya kwamba tunapunguza gharama ya mkulima kuzalisha mimea yetu. Hii kahawa tumekuwa nayo matatizo siku nyingi, na hiyo matatizo lazima tumalizane nayo mwaka huu. Nimetuma Rigathi, Deputy President, amefanya mkutano kubwa pale Meru. Stakeholders wote wa mambo ya kahawa wameketi chini. Tumekubaliana brokers waondoke, makatel waondoke, wakora waondoke,
ndio bei ya sawasawa ipatikane ya kahawa. Neguo. Na saa ile tumepunguza mambo ya mbolea, bado haijafika kwa mkulima, kwa sababu hiyo mbolea inapatikana Sagana, ingine inapatikana kule Kiganjo. Tumekubaliana leo asubuhi na gavana wenu ya kwamba hiyo mbolea ambayo iko Kiganjo na kule Sagana sasa tutaleta Odhaya na tutaleta hapa Tetu. Kila factory, si muko na factory? Kila factory sasa tutapeleka mbolea mpaka kwa factory. Saa ile unapeleka kahawa yako, unarudi na mbolea nyumbani. Neguo, tunaelewana? Kwa hivyo ama namna gani? Mpango yetu saa hizi tuko na 50,000 metric tons. In 1 year tunataka ifike 80,000 metric tons. And in 5 years tunataka ifike 200,000 metric tons. Ndio mkulima aweze kufaidika. Wakulima wa Tetu tutasaidiana kuendelesha hiyo maneno. Kila mtu anataka pesa mfukoni ama namna gani? Mambo ya chai pia tumesema, mambo ya chai tumefanya mkutano kubwa kule Kericho ya stakeholders wote wa chai, iliongozwa na Deputy President. Tumekubaliana ya kwamba chai, hatutaendelea kuuza chai ya Kenya kwa magunia. Sasa tutafanya ile inaitwa value addition. 50% in 5 years of all our tea must be added value. Na tumeondoa ile ushuru ya VAT kwa chai. Tumeondoa ushuru ya VAT kwa packaging ya chai, ndio mkulima aweze kupata pesa zaidi kwa mfuko. Tuko na wakulima wa chai huku. Muko wakulima wa chai dunia hii. Hiyo maneno tumepanga vizuri, waziri yako hapa, na tumekubaliana ya kwamba hii kilimo lazima itusaidie kutupatia utajiri na iweke pesa kwa mfuko ya wakulima. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Na tumekubaliana vile vile ya kwamba hiyo kazi yote tunafanya tukilenga haki ya kila Mkenya, tuondoe umaskini, tuondoe mambo ya ukosefu wa kazi. Tumekubaliana vile vile ya kwamba vile tunaongeza pesa ya watoto wetu kusoma, si tunataka kila mtoto asome, pia lazima tupange wakitoka shuleni watakuja kufanya kazi gani, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi ya hasara. Tukiweka pesa ya mtoto kusoma, ametoka university, ametoka college, ametoka shule, hana kazi ya kufanya, anaanza kuhangaika hapa kung'ethia, mwisho anakunywa pombe, mwisho anakula madawa, si hiyo tunapata hasara? So tumekubaliana mwaka huu, for the first time in Kenya, we have agreed ya kwamba vile tunapanga vile watoto wetu watasoma, vile vile tutapanga vile watoto wetu watapata kazi. Na tumekubaliana hapa Nyeri tunajenga nyumba 10,000 na tunahitaji vijana 30,000 watakao fanya hiyo kazi ya kujenga manyumba hapa Nyeri. Vijana wa hapa Tetu muko tayari? Vijana wa Tetu muko tayari kwa hiyo kazi? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana aje? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Kazi ikipatikana ya plumber si mtafanya? Na ya electrician? Na hiyo ingine ya carpenter? Na ile ingine ya mason? Na kazi ingine hapo katikati? Si kila mtu atafanya ile kazi iko dunia hii? Kwa sababu tumekubaliana kazi ni kazi. Pia Wandeto huyo nimemwambia, hapa kila ward lazima tukue na ICT hub. Kwa sababu tumekubaliana na marafiki zetu. Rais wa Marekani amekubali. Rais wa Ujerumani alikuwa hapa Kenya, anasema anahitaji vijana 1,400 wa kufanya kazi. Rais wa kutoka Singapore alikuwa hapa.
Rais wa Korea nimekutana na yeye, anakuja mwisho wa mwaka huu, na wote wamekubali Wakenya ni watu wa bidii na wanataka kutupangia ajira. Sasa hapa Tetu, kama vile tutafanya kila constituency ya Kenya, tunataka ICT hub in every ward. Tunataka vijana 400 500 katika kila ward, tuwapangie ajira ya digital jobs. Si umesikia Wandeto ile kitu nimeambia raia? Sasa usipojipanga mimi na wewe. Ama namna gani? Si ndio? Tunaelewana jameni? Ndio wakati tunasomesha watoto pia tunawapanga vile watapata nini? Vile watapata kazi. So hiyo kazi yote tumepanga, na mimi nataka niwaeleze. For the first time we have a plan on how we are going to create jobs so that the young people of our nation can use their energy and talent and expertise in growing our country, in developing themselves and in building our economy. Tunaelewana jameni? Na hiyo kazi yote tumekubaliana itafanyika. Ndio sababu hata kwa hii finance bill, tumesikia hii finance bill ambayo imepita juzi, wengine wamejaribu kutusumbua kule kotini, lakini mimi nataka niwaambie tukae chonjo, tuko pamoja, tutahakikisha kwamba kazi hiyo inasonga mbele. Tumeweka kwa hiyo finance bill ya kwamba hatutakuwa tunaagiza ile vitu ambayo vijana wa Kenya wanaweza kutengeneza. Tumesema hatutakuwa tunaagiza ati furniture, hatutakuwa tunaagiza simiti, hatutakuwa tunaagiza ati chuma ile inayokutumia kutengeneza manyumba, hatutakuwa tunaagiza ati samaki. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Tetu, ati tunaagiza furniture kutoka Ulaya, kitanda na meza. Sasa mimi nauliza wewe, kitanda, kwani kitanda iko na Kiingereza gani ambayo inatakana ndio mtu atengeneze kitanda? Si kitanda inataka mbao na msumeno na randa na nyundo na msumari. Si kitanda iko tayari? Ati hiyo ndio tunaenda kuleta kutoka China? Sio ni ukumbavu? Ama namna gani? Ndio tumesema kwa hii budget, kama wewe hutaki kulala kwa kitanda imetengenezwa na hawa vijana, hata chini unaweza kulala. No problem. Sijui kama tunaelewana watu. Na tumesema samaki tena hatutaagiza kutoka nchi nyingine. Hawa vijana wataenda hapa kwa mito yetu, wataenda Indian Ocean, wataenda Lake Victoria, wavue samaki, tukule samaki ya Kenya. Chuma tutatengeneza viwanda yetu. Samiti tutatengeneza viwanda yetu. Ndio ajira ipatikane Kenya, hawa vijana wapate ajira, tuzalishe mali katika nchi yetu, tuzalishe utajiri katika nchi yetu, tuweze kupigana na umaskini, ndio Kenya iweze kwenda kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana watu wa Tetu? Nego kana tiguo. Tumekubaliana? Hiyo kazi mseme tuendelee namna hiyo. Na ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba uchaguzi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Kwani uchaguzi kuna yenye ilibaki hapa Tetu mnataka kufanya hivi karibuni? Si mlimaliza ya MCA na ya mbunge na ya senator, hata ya rais mlimaliza? Sasa kuna watu wengine wanatuambia ati iko story nyingine sijui ya saba. Sasa tumewaambia hawa watu waacheni mchezo. Ama namna gani? Waacheni kutuhadaa. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Ile mambo tunataka kwa hawa watu ni mawili. Tumemwambia bwana Kitendawili, nyinyi mmezoea tabia mbaya. Mnalete fujo, ati maandamano, mnapiganisha watu, ati mnabebesha vijana mawe wapige polisi, mnaharibu biashara ya watu, mnaharibu mali ya serikali, mnachoma barabara, mnaharibu mali ile. Hiyo mambo yote tumesema going forward hakuna tena maandamano ya fujo itafanyika katika taifa letu la Kenya. Ama mnasemaje watu wa Tetu? Sio mambo ya maandamano tukomeshe? Na ikome kabisa. Na kwa sababu wamezoea hiyo tabia mbaya, wanalete fujo ati ndio waingie kwa serikali. Walikuja wakaletea fujo Moi akawapatia cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki, wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru, wakaenda na handshake. Hii serikali ya mahasla hii iko hiyo maneno kweli? Hii ya mahasla hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Mtu ya Kitendawili kazi ambayo tumebakisha ni kuweka yeye kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Hakuna kazi nyingine imebaki. Ama mnasemaje?
Si hiyo ndio kazi imebaki? Na ile kazi ingine ni kazi ya hawa vijana, tupange ajira ya hawa vijana. Niko kanatiko. Tunaelewana? So we are telling our friends, we can negotiate on many things, but we cannot negotiate on two things. We cannot negotiate on a handshake or nusu mkate, and we cannot negotiate on violence. Violence must stop, and there is no nusu mkate, and there is no handshake. Hiyo ingine tunaweza kuongea. Ama namna gani? Neko? Tumekubaliana? Wale wanasema tumekubaliana hiyo maneno tu. Bas. Hapa niko na ndugu yangu